Rais wastaafu wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete na serikali ya awamu ya pili Alhaji Mzee Ali Hassan Mwinyi wamewaongoza viongozi wa serikali, ndugu, jamaa na marafiki katika kuuaga mwili wa aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa marehemu Colonel Abson. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi. Katika ibada hiyo ya kuuaga mwili wa marehemu Colonel Abson iliyofanyika katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro Stabei, rais wa serikali ya awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amemwelezea marehemu Abson. Eleza kwa sababu ni mtu ambaye highly professional, kwamba anautambua wajibu wake, anajua nini anachotakiwa kufanya, na hata ilipofikia wakati, kwa sababu kwanza tulimuongezea muda, nikataka kumuongezea tena, akaniambia mzee, hapana, mimi sasa lazima niondoke, nimeshakaa kwa miaka 10, mingi mno, na sidhani kwamba nikikaa mie itakwenda kusaidia sana au itaisaidia idara, maana nitakaa hata wale ambao wadogo wangechukua nafasi yangu watastaafu, mwishoni utakuja kulazimika kutafuta mdogo zaidi ambaye hana uzoefu wa kutosha. Kama basi vizuri na heshima wazo yako, ndipo nikamruhusu akastaafu. Kwa nasema alikuwa ni mtu wa aina yake, kama nilivyosema, alipenda sana kazi yake, alifanya kwa ujasiri mkubwa, alikuwa mkweli, alikuwa anatoa ushauri wa dhati. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara na mkuu wa jeshi la polisi mstaafu Omar Maita wamesema katika kipindi cha uongozi wao katika sekta ya ulinzi walianzisha utatu uliowawezesha kutoa ushauri kwa rais na kufanikisha ulinzi na usalama wa nchi. Abson ni mtu mwenye hekima, aliyejua kupambua vitu, aliyejua kutafakari vitu, na alikuwa mshauri mzuri sana katika utatu wetu. Utatu wetu ulikuwa na nguvu. Tuliweza kuhimili mikiki. Tulikuwa tunafanya maamuzi ya pamoja kuhakikisha ulinzi na usalama na amani ya nchi yetu haivurugiki. Tulitanguliza wajibu katika utendaji wetu. Mambo binafsi tuliyoweka kando na kufanya kazi ya nchi. Mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa, Kamishna Diwani Othman, amesema Colonel Abson ameacha alama kubwa katika idara ya usalama wa taifa, huku mtoto wa marehemu Thomas Abson akimshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini niwahakikishie kwamba mzee Colonel Abson ameacha alama kubwa sana pale idara ya usalama wa taifa, na ameacha alama kubwa sana hapa nchini. Lakini tukubali, na ndivyo inavyotakiwa, kuamini kwamba haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nimalizie kwa kusema tuendelee kushiriki kwa pamoja kumwombea mzee wetu Colonel Abson. Nichukue nafasi ya pekee kabisa kutambua mchango mzito sana wa rais wa sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yule mzee, mtazame vile vile, ni mzee mwenye moyo wa huruma, tena ukiongea naye mkiwa wawili, ni mtu ambaye anaongea hata kwa sauti ya kuugua. Rais wetu wa sasa ameshiriki kwa asilimia nyingi sana kupitia vyombo vyake na yeye mwenyewe kumuuguza mzee. Najua jambo linawashangaza na mnaona hayupo kwa sababu kuna majukumu ambayo hana ujanja, imebidi ambane.
Marehemu Colonel Abson alizaliwa mwaka 1944 na ameacha mke na watoto 5 na wajukuu 8. Amesafirishwa kwa ndege kuelekea wilayani Mbozi, mkoa wa Songwe kwa ajili ya mazishi. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Kutoka hapa katika kanisa la Mtakatifu Petro jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.